So guys, this is the current situation over here. This is Umoja. Hii ni moto tu imekuwa experienced hapa. I don't know what is happening. But naona ni kama inaendelea kuzimwa. Yep, this is the current situation over here. So guys, this is the current situation over here. Amechomekewa na kila kitu kabisa. Stima imezimwa, si ndio? This is just what happened over here. Yeah, naona maji inabebwa. Hawa wanatuhamisha.
Niyo ngoje ipuka tunaweka kwa moto. Eh. Kama nyumba yote. Nyumba yote. Bora tia wewe. Sio mchezo. Sasa baada ya kwa nani? Sio tani. Ndio. Ona ndio ile ikenora. Si manzi ni gas. Sasa na uchini. Naona watu huko vile wana zoom. Akiwa huko tu. Mambo si mazuri ya toto. Ndio hiyo inanuka. Hapa moto ikiwakisha si wote. Wewe umetia mfaa vita sigara. Haijazima. Hebu tokeni hapa, mnaweza kusikia gas explosion. Usifanyike kama huko kwa are. Umesikia moto wenye nini? Umeanuka. Hiyo. Usitaya hapa sana. Umestuka. Hiyo unastuka. Yako tu hapo. Na mwenye hapo. Lakini bila anasema ni kama alikuwa ameacha hiyo gas ikiwa imewakishwa na hapa peke yake. Ako. Sapo na maji watu wamechanganyika. Ah, kila kitu ishachomeka, hana bahati. Kila kitu ishachomeka. Kuna washa hake gafu na hiyo ndiyo inalipuka. Kuna washa hiyo ndiyo inalipuka. Shani ya galana guys. Kama unataka kuempi hiyo gafu usiye mti hapo. Itolewe inje. Nini? Kisha kutengenezwa. Hapa. Ana hiyo kazi telemukubeja na shika hiyo telemukubeja. Chini. Tuko na bitu hapa. Kama unataka kuempi hiyo gafu usiye mti hapo. Gafu ya mti hiyo. Itolewe. Na kuende kwenye metode. So umenunua saa hii. Peleke mali ya menunulia saa hii. No, I don't think that gas there. Tukona vitu hapa ndani. Where is it serious? Usiye mti hiyo gas hapo ndani. Mwenye ameleta kwa wapi? Si imeleta tu saa hii. Usiputiri usianfiti hiyo gas hapo ndani. Ama unataka kumalizia hii nyumba yote. Consequences of gas. Saa hii inanuka hapa kote na kuna watu wako na sigara pale. Usiye mti hapo. So guys, when the mambo imekuwa, now we are out. So guys, this is the current situation over here. So guys, we are live. We are live at Umoja 3 and this is the current situation over here. I don't know what is happening, but there is a fire outcome, eh? But the people have just managed. The people have just managed Kuizima. Let us go and see what is just happening. Inesha? So guys, just... Yo.